jina la Yesu Kristo. Aliishi wewe utakuwa umeinuka, lakini hamtakuwa Kenya, mtakuwa mlisafiri. Maana tangia Wednesday na Thursday na Friday na Saturday na leo Sunday, yale yote yaliyotabiriwa zinakuja unazozitarajia na usizozitarajia. Pesa zaja na zinakuja za Kenya na karensi za kigeni kwa jina la Yesu Kristo. Hatuwezi kukazika tena tuwatuli. Kuna mtu anawapiga wao ndio watazika, ninyi hamuziki tena. Yeah.